Moja tu. Happy birthday. Hebe fanya ishara ya furaha furaha. Happy birthday. Siku ya leo tukuna ufuraha sana. Kwa sababu tumekuja hapa kwa ajili ya kusherekea birthday ya His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, the fourth president of the Republic of Kenya. Na tumesema ya kwamba Uhuru alifanya mambo mengi sana. Katika wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta, hiyo ndi wakati tumepata amani kubwa sana. Na hiyo amani ndiyo tunazidi. Nimesema hivi. Nimesema hivi. Wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta, ndiyo tumekuwa na amani sana nchi ya Kenya. Na lazima sisi zote tumkumbuke Uhuru Kenyatta kwa hiyo amani. Yes. Ukiangalia barabara zote ambazo ziliachwa na His Excellency Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta aliendelea na hizo barabara. Finally. Yeye amekuwa mzee wetu na mzee wa heshima. Yeye hata sasa ndiye anashikilia uongozi wa chama chetu cha Jubilee. Tunaungana na yeye katika hii wakati tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka yote amempatia na ujasiri, na tunasema Uhuru Kenyatta azidi kuheshimiwe, kuheshimiwa kwa sababu yeye bado ni kiongozi wetu na atazidi kuwa kiongozi yetu kwa sababu yeye tunampenda sana. Happy birthday Uhuru Kenyatta. Popote uliko, pokea salamu zetu na upendo wetu kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Polin Joroge, mambo machache. Huyu alikuwa amefungwa kule. Tulishikwa pamoja naye. Alikuwa amefungwa. Safadhali.